Hatimaye barabara ya Dongo Kundu inayounganisha kaunti ya Mombasa na Kwale iko wazi kwa magari baada ya ujenzi wa daraja la Mteza kukamilika. Ila kutumika kwake ni kwa magari madogo pekee, huku mkandarasi akiendelea kumaliza kazi yake. Madereva waliotumia barabara hiyo wamefurahi sana kutokana na kuokoa muda mwingi waliokuwa wakipoteza katika kivuko cha Likoni. Kwa kidogo pale ukikaa kama saa matatu, mawili, kidogo wageni, unaona mgeni anakuwa anasema pengine Diani mimi sitakuja tena. Pati kwa sahi kuna nafuu. Mimi nimeshukuru sana kwa hii barabara kufunguliwa. Kwa sababu natoka Kongoya, tukija hapa feri tunahangaika sana, tunapata jamu kubwa sana. Lakini leo nimezunguka na hapa Potrizi. Nimesikia hata hapa nimevuka dakika 10 tu. Madereva hao sasa wanasema imekuwa rahisi kwao kutoka kaunti moja hadi nyingine pasi na kuwa na wasiwasi wa kuchelewa. Kwenda airport nimeenda na 1 hour. Na kabla haijafunguliwa tulikuwa tunakadiria wasi. So mimi nashukuru. Kama mimi naenda saidi ya Marekani to Nairobi, I think itakuwa nafuu kwetu. But wale wakaaji wa town center, itakuwa ni mzunguko. Yeah. Wenyeji wa checkpoint pia wamefurahishwa na hatua ya kufunguliwa kwa barabara hiyo, wakisema kutawaletea faida nyingi. Naona biashara zaendelea vizuri, hata pale naona kuna milango ya duka ya perform fresh. Sasa ni improvement kwetu pia, ni twasikia raha kama wakazi wa huku maeneo yamebadilika. Kufunguliwa kwa Bebas nimekuwa kama njia moja ya kupata neema kubwa ambayo hatujawahi kuishuhudia katika ile eneo letu, sababu barabara itakuwa inasaidia usafiri wa kutoka na kuingia, ima kusafirisha mizigo ama vile vile pia sisi kupata nafasi ya kutoka kwenda kona upande wa pili. Wenzetu kule wamejimarisha vipi kimaisha, tutapata mbinu bora za kuishi kama tutatoka tukienda tukiona. Na vile vile pia wageni wakiingia watatupatia njia nzuri ambazo tutakuwa tunazitafuta labda kulingana vile tutakuwa tunatangamana nao. Hata hivyo wameitaka serikali kupanga mikakati ambayo itawasaidia katika kuboresha maisha yao kutokana na mradi huo. Tunataka vitu kama mikokoteni hivi, tupate ma reflector gumboots, tufungue na barabara vizuri tu, tunafanyia usafi na hususan usiku tuweke security hapa mzuri, kwa sababu hilo ndo kama njia moja kubwa. Serikali na waheshimiwa wale wako Likoni ama Kwale County watuletee hizo facilities za security, siku tuko tayari kusimamia security hapa. Niko katika daraja la Mwache, moja wapo ya madaraja matatu yanaunganisha barabara hii ya Dongo Kundu. Wenye magari pamoja na wenyeji wa eneo hili wakifurahia kufunguliwa kwa barabara hii. Frederick Kaike, 24, Mombasa.